Hapa ndipo umegonga ndipo mpenzi mtazamaji. Karibu katika kipindi cha Chicha hapa ndani ya Y254 TV. Nita Ken Realbis. Jumika nasi katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram Chicha to Y254. Hashtag iko ni moja, Chicha to Y254. I am Eve Nyaga, and like we have said countless times before, Chitchat is the only place where you can get the juiciest gossip, the latest music releases, and the newest movie trailers. Nakwenda kama kawaida kwa jina Baron Fraser, ukipenda msanii wa kimoyomoyo, ukipenda mlamba nyuki kama kawaida, tuwakuja kufanya mambo ambayo ni yetu, mambo ya kawaida. Au vipi? mtazamaji kabisa jamaa ananishangaza na nilimaliza. Nini kabla tujamzungumzie hivi? Leo tumebahatika kupatana na the industry man Double Junior. Inakuwaje? Mzuka tu. Uko poa? Fresh man. Karibu ndani ya Chitchat. Ah, nashukuru. Muda mrefu umenipigia simu unataka kuja umekuja leo. Nashukuru bro. Nashukuru. Sio? Yeah. Tutakuwa tunapiga ma story kibao tu kuzimia data. Nafanya mambo kikawaida kinyamwezi tu. Hamna noma. Kabisa unajua Eve, mara mwisho nakutana na wewe ilikuwa lini? Najaribu kukumbuka kabisa hata sipati kumbukumbu. Inamaanisha kwamba umenitupa kwa sana. Jumatatu. Yes. Ah, nimekumbuka hiyo kitambo. Sasa unajua inafaka hiyo tunazungumza kidogo tunapata udaku mawili matatu. Mm. Yeah, vile vile. Lakini ningependa tufahamu kwa haraka haraka sekunde kama 30 kila mtu anampa nafasi, sio? Wanasema ladies first, do the story. Wiki yako imekuwa. No, I'm the only lady in the building. Mm-hmm. Privilege. Yes, no. Wiki yangu imekuwa sawa. No. I can't complain. Very productive. Yeah. Ni udaku tu ndo tumewaandalia. No. Kwa wingi. Mm. Kabisa. Baden. Vip. Una mzigo gani? Ah, mzigo wangu ni moja. Naam. Yaani wiki imekuwa freshi, imekuwa tu sambamba. Ni ile nilienda Mombasani kidogo. Hata actually nilirudi nikidhani nitakuwa sababu nilisweat sana, unajua ile mazingira sijazoea, majasho jasho. Nafika Nairobi nadhani nitableach. Naam. Akuta bado mimi mweusi nashindwa. Da, vipi itakuwaje? Ah, natumai ulizungumza na Amina, ulizungumza na Asha, ulizungumza pia na Bule, sio? Time ilikuwa nzuri. Naam. Lakini uzungumza nao. Ndiyo. Natumai utakuja naye kidogo harusi tuje tule mchele hivyo hivyo. Mhm. Ah, Double Junior. Vipi? Jumamosi leo usiku. Aha. Jumatatu mpaka Ijumaa imekwaje? Ah, fresh tu. Mwanangu unajua miishe tu za kawaida nini vitu kama hivyo. Naam, unajua tunashoot kila time nini the industry vitu kama hivyo bro. Imekuwa busy tu. Imekuwa busy. Naam. Harakati muhimu sana, vijana wanakipiga harakati na fly nikiona hivyo. Mwisho wa siku wa mkuu wezi mnakuwa watu ambao mnakuwa na umuhimu kwenye jamii. Na tukizungumzia hivyo kuna jamaa pia mdogo anazungumzia kwa sana sasa hivi. Namzungumzia Livindo. Mhm. Natumai nyimbo nikitaja jina takataka litakuwa geni kwenu. Taka vitu kama hivyo. Mm-hmm. Ni kibao ambacho kilifanya vizuri sana. Nakumbuka mara ya kwanza hicho kibao kilikuwa kimekoa sekunde 30 katika mitandao ya kijamii ka trend. Sana. Na Wakenya wakasema kwamba tunataka mmoja, tunataka full charge ya nyimbo ile, tunataka full song, sio? Livindo akaingia studio akatoa chini ya uongozi wa KRG The Don. Ikakuwa kazi nzuri. Kini baadaye mwisho wa siku akapokea barua kutoka kwa KFC kutoka kwa Ezekiel Mtua na akaambiwa kwamba wimbo umekuwa band na inafaa afike katika ofisi za KFC kwa ajili ya kwenda kujieleza vizuri bwana amefanya vitu kama vile. Mm-hmm. Na baba mdogo ni kama kidogo kulikuwa na kibri fulani hivi tuseme. Sijui nitaita kibri ama ndio nitasema kulikuwa na kama kibri fulani. Na tukaona nini sasa? Kiburi. Oh. Ametwenga kidogo. Sio. Kibri. Nimetoza kundradi. So tukaona jamaa akaenda akatoa video kwanza ya hiyo nyimbo ya takataka vitu kama vile ikaja kwa nyimbo ambayo ina trend. Mwisho wa siku akaelekea katika mahojiano fulani pia. Akatishiwa ameletewa maskari mwisho wa siku baba mdogo tukaona anaogopa mwisho wa siku akampigia manager wake, akampigia KRG mtu ambaye anamsimamia. Hii mwisho wa siku pata alikuwa ni urongo. Sasa ilikuwa tarehe 2 inafaa wewe katika ofisi za KFCB. Ameelekea kule. Na kama kijana amebadilika tuseme. Sababu loya wake alikuwa ananiambia kwamba na yeye mwenyewe alikuwa ananiambia kwamba watakuwa natoa nyimbo ambazo ni positive. Mm-hmm. Mambo ya takataka, mambo ya kunguni hatutayasikia tena. Unahisi kwamba jamaa atabadilika? Unahisi kwamba alienda katishiwa kule ama maybe ameambiwa vitu ambavyo ameona kabisa vina ubora fulani ndio akaamua acha nibadilike nifanye nyimbo ambazo nzuri. Na mwanzo mwisho wa siku nyimbo zilizokuwa unazifanya nionyeshe ni mbaya ama kwa sawa tu. Okay. Wimbo wenyewe takataka. Naam. Kidogo yani considering zile vitu zenye zimekuwa ziki happen. Naam. Si ati ninakubaliana na Ezekiel kabisa but kuna vile inaonyesha anger in a bad way.
And then kuna possibility alitishiwa sana huko KFC bia kama mimi nimeinua tu mikono. Staki maneno tena, staki. And then nakumbuka kwa hiyo prank yenye alipuliwa. Alikuwa ameshtuka sana na huyo mtu alikuwa anakaa ameshtuka. Maybe hataki kitu kama hiyo tena. Kukaa kitu. Unajua ni vibaya sana. Mkono wa sheria ni hatari. Mkono wa sheria mrefu. Yeah. No. So, pengine ameamua tu hata tuango kama hizo, but inakuanga mbaya pia. Unajua wasanii pia kama ethic. Walitoa ile song yao ya kwanza waka maintain hiyo kind of songs. So pia yeye anaweza kataa kutoa songs kama hizo, aende tu akipotelea kabisa. Kabisa. Yeah. So but bila John kutishiwa ametishiwa. Ametishiwa. Yeah. Sasa unaweza kwamba wake alikuwa kwa hiyo nini? Kwa hiyo meeting yake na Ezekiel. Naam alikuwa. Alikuwa? Naam. So utapata mimi kuna vitu mizungumzo. Hiyo ni naam. Bwana kwamba na hisi kwamba huyu jamaa anazimiwa data ni wakati wa mishomisho. Ngome imefanya vizuri brother, tumeingia pale YouTube, tumecheck imefika milioni kama moja hivi. Mbona sana anazimiwa data ngome kishaenda bro? Unajua mwisho wa siku ama au kwa unaiona? Nilikuwa naiona nyimbo yenyewe mimi sasa kwa mnafiki niseme nyimbo niliiona, nilisikia watu wakiimba hivi, nimemsikia kiimba baadaye nimesikia kiimba. Mwisho wa siku nikatazama ni kibao kipi hicho vijana wadogo kama wanavisikiza sio? Na kwangu binafsi kabla nizungumze, acha nisimzimie data, waache mzungumze kidogo. Huyo kijana ni yeah. Okay, unajua shida ambaye watu hawajui ni kwa nani Ezekiel anashindwa kutambua ni kwamba ule ni ule kijana barobaro kama yeah. Sisi unaona ili ukuje kwenye game kuna wale ma kingpin, ili ukuje uko karibu na unafikia hiyo level yao lazima utoe kitu ambaye ita hit kitu iki hit. Sasa kutoka hapo at least utakuwa tumeshakufahamu, tunakujua, hata ukija kutoa hizo ngoma zingine at least utakuwa tunakuelewa. Lakini ukikuja na ngoma mi usema, wacha tu nisema lakini sio kwa ubaya. Unaweza kuja na ngoma ambaye ndio ina mwelekeo mzuri. Lakini wewe matumaini yako unataka upatikane kwenye game, uonekane kwenye game, unaona? Lakini sasa ukija ukitoa hiyo ngoma inafifia nini, watu hawakutambui. Hata nikukate kalimu mwanangu, unajua ukisema kwamba lazima utoe nyimbo mbovu ndio upate nafasi kwenye game unakosea. Mbovu. Sijui umesema hivyo kwa kuelewa haraka haraka, sikio la kuelewa haraka haraka ni maanisha hivyo. Lazima utoe nyimbo mbovu tazungumzie. Unaonea baadaye mbele. Kama niambie kitu kimoja. Unamwonea. Kama bahati alitoa nyimbo mama na tukaisikiza na kawa mtu mkubwa, kama ulipona alitoa nyimbo asitolie tukamsikiza na kawa mkubwa, kama Diamond alitoa kwa mwambie na tukaisikiza na kawa mkubwa. Let me tell you Kendrell Biz. Acha nikwa ngoma yako ita trend kama kuna emotions zenye sisi tuna feel, and then kama ni controversy ama kitu yenye tu ni out of this world. So ukienda ukitoa ngoma ya mapenzi na sisi hatufeel your emotions, oh, kuna so probability haitaki. Wewe unaga hisia kabisa za mapenzi. Si ati sina hisia za mapenzi, lakini kuna vile unaweza weka ngoma yako na itrend. And then, sikatai. So wakati watu wataimba kitu cha mapenzi kitakuwa na hisia fulani sababu watu wana. Ni wangapi wameimba ngoma za mapenzi na zitrend? Wengi na, wengi wameimba na zinatrend. Wengi pia wameimba. Wengi na pia watu watambui. Wachana na Diamond. Diamond already ni star. Ye watu wamesha kubali. Angalia kipindi. Masauti yametoa kiboko ika trendi, mshanielewa? Kiboko ni nyimba mapenzi. No, nakwambia kuna two ways. Inaweza kosa kutrend, either i trend juu umeiweka vizuri ama i trend kwa sababu wewe ni star. Unaweza kuwa wewe si star na haipatikani. Ni ukweli. Mgusa mtu itatoka, itakuwa nyimbo. Sasa si unaona takataka iliguza watu? Watu wenye wameumizwa. Watu wenye wameumizwa iliwaguza. Hapana, lakini iliumiza mtu. Kuna mali iliguza mtu. Vingine hapana. Hapana, hata pia mimi nakataa. Tumekubali na hivi. Ila kwa vile sasa unajua nyinyi tutazungumza na nyinyi tutasumbua na pasa mimi vijana wadogo wadogo mnapenda kutoka mavi. Acha ni sasa watu wazima, watu ambao ni mtazamaji pale nyumbani. Sio mtazamaji ambaye yuko pale nyumbani sasa hivi unachangia mdalala uberi Simba katika page ya Chicha Twite 5. Kuna post ambayo tumeiweka hapo, unaweza kutambia mtazamo wako wapi? Maoni yako ni yapi na je, unahisi kwamba wanavyosema hawa wadogo zangu ni sawa ama si sawa? Kama unakwenda na mimi mkubwa wao. Sio? Top to top. Hivi. Hivi imetrend nyingine. So last week tukiongelea kwa section yetu ya movie tuliongelea story ya Avengers. Yeah. And it's one of the biggest, iyo na Game of Thrones, it's one of the biggest movies zenye zina trend currently. And niliwaambia so many of movies za Marvel Cinematic Universe zimeweza kutop. And it's among the leading ones so far, especially considering that imereleasiwa tu last week. Leave that aside. Ime make pesa mingi sana. In the opening weekend, ili make like $1.7 billion. Wow. Opening weekend only. Only. Na bado inendelea ku make pesa. So they're anticipating itafikisha like two kwenda juu. But iyo si story. So, si unajua the way unangojea movie kuzilikuwa such a, yani mtu ame anticipate lakini hajaona. Kuna wale watu wanaitwa spoilers. So uko Texas, US, there's this guy wanafanya kazi kwa one of these pizza joints.
kwa waka wake, akamspoilia. Akamwambia hivi na hivi ndo ita happen. Sasa yeye alikasirika kwa sababu amespoiliwa akapiga huyo mtu. Unajua kidogo ni kama mimi umenipeleka katika shimo katika pango. Shimo gani tena? Kwamba rafiki yake akachukua akamspoilia. Sasa Kenrelbis tunasema ni mimi na wewe hapa. Naam. Wewe ushaona movie yenyewe. So unakuja kuniambia vile iko na mimi sitaki. Ah, shereo yetu analibungu wewe. Ah, nishajua. Watu wajinga sana wale. Hata sometimes unaweza kuwa kwa nyumba yako umechukua movie fresh utakuwa mtu amekuja. I know. Hai movie sasa iko hivi. Shaka sasa mimi nitakuitazama unaniambia nini? Kwa hiyo wewe usinyamaze funga bakuli kwako tu. Ndio kama hivi nazingua sana kufurahishi na lakini nadhani mesema kwamba imeuza. Mhm. Imeuza sana. Wanasema kwamba Game of Thrones ndio movie ambayo ilisell kwa sana. Mm-hmm. Lakini hii maybe itakuja kuuza. Hiyo ni series. Sio. Kuna series, kuna movie. So ile ni series ndio. Eh, hiyo ni series. Yeah. Gani imeuza kwa sana kando na hii? Yenye ishaiuza sana sana according to statistics inaitwa Avatar. Avatar. Yeah, Avatar iliuza sana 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 sana. Na Titanic, the likes, so, yeah. Naam. Yeah. Kabisa ni kitu ambacho ni kipoa na tusikie Kenya pia tutakuja kufanya movie ambayo yatauza hivyo kabisa hivyo tutakuwa. Tunangoja. Naigiza, watu wanaigiza wengi tu sio? Mm-hmm. Lakini kitoka hapo kuna story nyingine ambayo ina trend pia. Drake. Mhm. Wewe jamani, nakwambia ukaka squeeze ana. Okay. Tulia usiharibu mambo. Ah, nimenyamaza. Drake ameweka historia kabisa sasa hivi. Historia kubwa sana usiku wa kuamkia Ijumaa. Mhm. Ah, hiyo ni baada ya tuzo za Billboard Awards ambazo zimefanyika mwaka 2019 na Drake ameweza kuwa nambari 1 alinyakua tuzo 12. Sijui mnaichukuliaje kwanza hiyo. Drake chukua mnaisi kwamba anafaa kupata hizo ama kuna watu wengine ambao wangefaa. Mbona asipate? Actually anafaa kupata. Mimi sisi kitu kikubwa ambacho Drake anakifanya amekifanya flat kama kutokea mwaka 2018-19 sijaona kitu kikubwa ambacho anakifanya. Wewe unaishi chini ya shimo? Nimeona tu ikifanya ile nyumba yake sijui inaitwa nini ile nimesa ile ambayo anasaidia watu. God's plan. God's plan. Kuna nyingi sana amefanya after that. Kama unashinda na tetema kainama. I know sasa hata wewe jua saa ngapi ngoma za Drake. Sikugani utajua ngoma za Drake. Mwanangu umeguna. Najua hata huyu pia ananyamaza kwa sababu haelewi. Drake unamjua kati nani? Hapo kwanza usituangushe. Amenifunika yani. Sisi wake. Party yani. Wewe mambo yako ni kutetema tu. Mambo kiboko sio? Ah, mimi kwa mambo naweza ngasema kwamba Drake kuchukua tuzo zile si mbaya. Tuzo ambayo nahisi tunataka ambayo amenyakua ni ile album. The best album of the year ni kitu kama vile. Pale nahisi kwamba hiyo ndio tuzo ambayo alikuwa anafaa kuipata. Kwa nini? Album yake ilikuwa na nyimbo nzuri sana ambayo aliiachia. Nahisi kwamba ile album nyingine imelipotea kidogo lakini album. So hizo zingine zote hafai kuchukua. Zile zingine kuna watu ambao wanafanya kazi nzuri. Kama nani? Kuna Cardi B. Chanelio. Chanelio. Kuna kina Ed Sheeran hey, pale ungefanya mambo yao mazuri mazuri Chanel kuna kina Beyonce wale kina Kendrick Lamar ushanielewa so siku yao inakuja acha kusema ati au siku kwamba siku yao inakuja kitu kutangaza si mara ya kwanza kwa Drake kupata tuzo kama hizo kuna tuzo zingine ambazo zifanyika ni pia kwa tuzo 13 so nadhani imekuwa ni kama kitu cha kawaida tu kwa Drake kupokea vitu kama vile nadhani Kenya mtu ambaye ashika historia kama hiyo nadhani ni Jabide wakati ni mwaka uliopita Groove Awards sio anaweza pia kuika rekodi ya kupokea tuzo nyingi kama zile. Si pia labda siwaambie watazamaji alipata ngapi. Wewe unasema alipata mingi na alipata zaidi ya 7. Ah. Naam. Ushanielewa. So ni vitu ambavyo vinafurahisha kwa msanii anapata juhudi na washabiki wanakubali wanampa tuzo kama zile vitu kama vile inakuwa ni sawa kabisa. Hivi tukitoka hapo tutarudi matasini local kidogo sio? Ndio. Paul Ben Pizzi. Last week ni last week ama it's the other week ndo tulikuwa tunaongelea wiki iliyopita tulikuwa tunaongelea Annalisa na Ben Paul. Ameza ku propose and we are just waiting for the wedding now. So mimi na feel kama hii proposal ilikuwa kozia. Na niliwaambia tu, na nikawaambia tu hapa, mtu akipropose, most probably msichana mwenye anapropozia, she's already pregnant. Na sasa kuna news zenye zina spread mahali that Annalisa is pregnant and expecting twins. Sasa hebu ni shape hivi. Hebu ni shape hivi kabisa. Ukaka ameshtuka. Ameshtuka. Unajua mara ya kwanza kuna CEO wa kampuni fulani ya usafiri, sitaitaja sababu moja ilipia matangazo hapa. Aliweza kuweka picha alikuwa yeye na mke wake na Annalisa pale. Na akasema kwamba alikuwa ni kama anamkangrejeleta Annalisa hivi kwa sababu kama ujuzo tu kama vile. Lakini usiku wa kuamkia Ijumaa mimi katika pita zangu za Instagram namfuata Annalisa sana. Ninapenda wa master na wafuatilia sana. So nikaklik Insta story vya Annalisa. Alafu kuna kibao kipya cha Ben Paul kukuniba kwenye background. Kibao kizuri sana. Alafu Annalisa akaweka caption unajua katika Insta story kuna zile caption unaziweka kaandika I pray the twins look like you. Na nadhani Eve na wadaku wenzake wametafsiri kwamba labda Ben Paul wanatarajia pacha ama inakuaje. Hapo ni makeki. Sijui nyinyi mnaizungumzaje. Hiyo tunajua mimi katika
Weledi wangu na kufahamu haya mambo ya ujauzito na yafahamu sana mshanilo. Pitia pale. Watu ambao tuna familia tayari kitu kama vile familia katika ndoto. Unajua vitu kama hivi. Tunaelewa. Unahisi kwamba Ben Paul kuingia katika ndoa kupropose na kumpa mtu ujauzito ilikuwa fresh ama angesubiria kwanza waingie katika fungate vitu kama vile ndio afanye mambo kama haya? Hai bana fresh tu sababu unahisi kwamba unajua kupenda mtu inabidi unakuwa wazi. Ushaelewa? Sina inamaanisha kwamba jamaa amekuwa free bro, hajaficha. Unajua siku hizo watu anapiga mtu mimba lakini chini ya maji tu. Yaani wanaishi lakini hawezi akaambia watu. Ushaelewa? Naam. Lakini kinachonishangaza bro, yaani wao ni si watu wazuri bro. Yaani washajua kwamba kuna twins mapacha vitu kama hivyo. Ni nani amesema? Analisa ndo amesema yeye mwenyewe. Lakini mimi nahisi kwamba anachocha tu. Alafu kutokana na ile picha ya ile picha yenye unasema ule CEO wa hiyo kampuni. Naam. Ai kuna vile alikuwa anakaa yenyewe msichana hayuko peke yake. Mwambie ujauzito. Hata ukiangalia pia Diana Marwa. Kuna kingoa amekivaa wakati alikuwa Dubai na Bahati majuzi. Pia amepiga alafu naona kitumbo pia kama kimekuja. Sasa nahisi kama wewe alikula pizza. Ndio madada zetu unajua. Mbona sasa unakita kitumbo jamani? Wewe alikula pizza mingi kwa ndege. Kitupoti basi. Ai acha tu. Hizo ni pizza zimejaa kwa tumbo. Nadhani maybe kuna kula fresh unajua wakati tunaenda madeti kibawa mapizza yale yako pale manini machips mshindani vitu kama vile. Masoda wanakunywa inajaza tumbo vitu kama vile. Nadhani alafu akipiga picha inakuwa wrong side. Hapana. Sababu hata ukiangalia Tanasha pia kuna wakati fulani amepiga picha tu akasema kwamba Tanasha ni ujauzito. So kikubwa tu tukajua kama hatujui ni matwins gani wale ambao Annelisa anazungumzia. Anaweza kuwa anaongelea twins wa gani wengine. Maybe wa dada za Annelisa. Unajua watu wao wanaweza kufanana na mangoni. Mshanielewa. Unajua you are not making sense. Lakini Ben Paul. Lakini kama Ben Paul amepiga mission na akaweza kuanza kuficha ujauzito. Kama ni kwa Ben Paul itakuwa ni wakikuwa wale mapacha alafu na Ben Paul atakuwa na watoto watatu upande wake sababu tunafahamu Ben Paul tena na mtoto mmoja vitu kama vile. Itakuwa ongea hatari. Kwake. Anyway, okay. Wacha tungoje. Ongera sana Ben Paul kama umefanya. Wadaku watakupatia information. Kikubwa tu tufuatilie pale Instagram chichatonwhite254, chichatonwhite254 Facebook na Twitter chichatonwhite254. Hashtag ni chichatonwhite254. It can well be said Patrick. At Eve Nyaga, at Baden Plizo, at Dabu Junior. Sio tunahakikisha kwamba tunakufahamisha mastori kibao ya burudani ambayo yana trend. Sasa tukizungumzia baada ya mambo ya mapenzi. Timitidat na Rosari. Dada kutoka Tanzania. Wampiga kipopo na kuwapoa. Wakapiga asante sana. Tukaona na positions ambazo wanashikana pale katika video ni positions ambazo wewe kama ni mtu ambaye una akili zako utakuelewa kwamba hizi si za kawaida. Hata kama ni video vixen nini si uigizaji tu. Na watu walikuwa wanauliza sana wanamuuliza kwamba Rosari na kuaje mnatoka kimapenzi na Timitida atakakuwa akisema kwamba yeye anatoka kimapenzi na Timi. Lakini mwisho wa siku akiojiwa na Milada yao hivi majuzi, Timi waweza kufunguka wazi na akasema kwamba huko katika uhusiano na mambo ndio yameanza finally kabisa. Sijui unaichukuliaje Timi kutoka kimapenzi na Rosari. Na mbona naamua kutoka na madada wa kike ambao wanapenda kurap. Nakumbuka mara ya mwisho waliachana na Coach Stress. Na wako achana vizuri, waachana vibaya sana. Unahisi kwamba haya mahusiano sasa yatadumu? Ama yatakuwaje? No, mimi sioni kama itadumu. Naam. Hii ni kitu tumezoea kuona. They come, they go. So tunangoja tu. Na sasa alikuwa anasema ati hataki watu wajue the girlfriend. So finally ameamua tu kumuonyesha. Unajua wanasema siri huwa ina mwisho. Mshtiri huwa inafunguka. We see you Timi. Sasa unizungumziaje? Hapo kwa Timi hapo. Naam. Yeye ni ngumu kuelezea. Naam. Because ukiangalia saa mtu kama Timi zile okay pia wanaweza move kwa sababu ukiangalia nini zao ziko almost the same. Tabia sasa hiyo ndio shida. That is the sasa, problem. Okay. Watu wanafanana? Hawapatani. Lakini huyo watu wanafanana hawapatani. Unajua lazima wewe watoka kushoto hiyo toka kulia mmoja. Mtu mwenye anaweza kaa na Timi ni mtu ametulia tu, hata if possible hata aende tu kwa gospel industry atafute msichana. Hivi yuko hapa sijui mbona unaweza kuzunguka mbona wazunguka. Mwambie tu yani Timi kama atafuta. Hata mimi nitaanza kurap ndo tusikubaliane. Wewe umetulia uko fresh kila kitu. Nikianza kurap sitakuwa nimetulia. Ni utarafu ndo nasema ni tulia Timi aje hapa. Angalau hata mimi ni mjomba. Nasema aende kwa gospel industry akatafute msichana. Hutaki wewe? Wewe hutaki kabisa. Ah, nimekata. Sasa mjomba unasema. Nani unajua nimekatiza burden. Sasa burden. Unajua ukiangalia mtu kama Timi, Timi anafaa mtu mwenye anaendana naye because ile speed Timi yako nayo ndio Rosaria yako nayo. Mi okay. Tuweke to bet kitu. Rosari na Timitida wataenda mbali. Yeah. Tumebeti. Mimi kwangu binafsi nasema kwamba
wakupendana wapendane, na wakuachana waachane, mwisho wa siku tutaongea tu. Mtazamaji, hiyo ni kazi yako. Tupate tamale maji, tukirudi tutakuwa tunazungumzia mengi zaidi, usiende mbali.